Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Tupo ama hatupo? Tupo. Nimefurahia sana kuona kuwa Bunge la Mwananchi saa hizi watu wanaiheshimu venye inafaa. Kitambo saa zenye tulikuwa tunaitwa watu wa mawe, ilikuwa bunge ndio goons, bunge ndio wezi, bunge ndio wale watu waona makazi, bunge ndio wale watu bure kabisa. Lakini saa hii niko na furaha ya kuwa bunge inapatiwa heshima. Inaweza kama jana sijasikia mtu wote akisema ati member wa bunge alikuwa gundu. Na sijasikia mtu wote akisema member wa bunge alibia watu. So it means we are heading towards the right direction. When we focus on the third liberation of this nation, it means we are not being left aside. Tuko sawa na tuko gangari. Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Tupo ama hatupo? Tupo ama hatupo? Nimesikia watu wameanza kujigonga kifua. Na mimi husema hivi. Serikali iliumbwa kuwa ya wananchi. Na serikali iliumbwa kuserve wananchi. So kama wewe uko pande ya serikali na unajigonga kifua, tunakuambia wewe unalipwa na tax zetu. Na sasa zenye tumeamua tukutaki, sio tafadhali hatukutaki. Tukutaki. Number 2, kitu ili happen jana. First hata nitaambia pole watu wa 4th Estate. Tulikuwa nao. Na mmoja alipigwa risasi ya mguu. Anaendeleaje by the way? Karanu. Yuko, tulikuwa na yeye. Karanu. Na kuna mwingine pia alipigwa risasi ya mgongo. Yeah. In fact tulikuwa nao pale. Sasa siwezi jua kama hiyo risasi ilikuwa imetarget ama nini. But tulikuwa hapo wawili wakipigwa risasi, moja ya mguu na moja ya mgongo. So najaribu kusema hivi, demonstration tutaendelea nazo hadi Wakenya wapate nini? Haki. Wapate haki. Na at the same time, nyinyi watu wa serikali, nyinyi bado ndio mnatuletea gun. Sasa zenye sisi tunataka kulilia malilio ya wananchi. Hatujasahau njia ya Hague. Sasa zenye tulikuwa tumeenda Tanzania na tukaona malilio ya Kenya haiangaliwi vizuri, mlipiga masimu hapa. Mkasema hapana, msitupeleke Hague. Sasa hizi Kenya iko sambamba, tutaangalia malilio ya wananchi na hatuta violate rights za wananchi. Lakini kulingana na venye naona saa hii, tukiamua kwenda Netherlands hata kama ni mguu, within 1 month tutafika huko. Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Tuko na evidence beyond reasonable doubt. Ukweli urongo. Ukweli urongo. Na wenye tutapeleka huko wanajijua. So tuheshimu wananchi na tuheshimu sheria ndio tuweze kusonga mbele pamoja. Pia another thing, niliona mwingine anajiita kiongozi wa Mountain akisema kuanzia saa hii kitu yote yenye mtaona ni ya serikali. Na saa hizo alikuwa anaongea in a certain vernacular TV. Sijui Noro ama Shoro. Kameme. Wakikuyu mpo ama mpo? Tupo. Mwekuoka na motile kuwa? Uenda ugire hata maudoma mara ya kikadeshi na madhikari. Hiyo ni kueneza tribalism ama sio kueneza tribalism. So tunamwambia hiyo akili yake ndogo. Unajua saa zingine unaweza kuwa na kichwa kubwa lakini haina kitu ndani. Unajua, let us just be honest with each other. Hatuwezi kuwa tunang'ang'ania Kenya ikuwe Kenya moja na ikuwe Kenya yenye conducive kwa kila mtu kuishi, na kuna mtu mwingine ako pale Central anaongea vernacular akijaribu kuincite wana Central wakiwaonyesha ati serikali ya 2027 itakuwa ya Wakikuyu. Hiyo ni mbaya. Tupo ama tupo? Tupo. Kwani hii Kenya ni Mkikuyu peke yake? Hii Kenya ni Mkikuyu peke yake? Hii Kenya si ni wananchi wote? Sisi kama bunge la Mwananchi tunajaribu kung'ang'ana venye tutaleta uwiano, venye Kenya itakuwa moja, venye tutasahau mambo ya tribal bases, venye elections zitakuwa zinaheldiwa na issues, venye watu watatekeleza issues zenye zina affect wa Kenya na mtu mwingine pale anaeneza mambo ya ukampuni. Honestly. Alafu yeye ni baba yetu, juu rika yake na rika baba yangu si ni moja. Sasa hata ukitaka advice unaweza enda kwa mtu kama huyo kweli? Juzi alienda hapa Nyahururu.
let us just be honest with each other. Nyahururu kuna leaders huko, kuna MCA, kuna MP na kuna governor. Ukweli urongo? Sasa nye ilifika time ya MCA wa Igwamete kuongea, ikawa ati MCA wa Igwamete hawezi ongea juu na support government. Na saa hizo ako kwa land ya MCA. Hadi akaenda akazimia MCA nini stima na akamvumia zimia microphone. Ati juu ana support government. Honestly. Alafu ukitembea ukisema ulimpichiwa, unasema afadhali hivyo ulimpichiwa ukaenda. Juu mashida zenye tungekuwa nazo Kenya saa hii hata maybe zingekuwa nyingi kuliko zenye tunajaribu kudili nazo saa hii. Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Miss sio mambo ya chuki, but ukweli usemwe. Mimi nimelelewa Nyahururu, mimi ni Mjaluo. Mimi ni Mluya. Nimelelewa Nyahururu na Wakikuyu. Kabisa. Na tumeishi huko for over 40 years. Nilizaliwa huko. Tuko na shamba huko. So kama ile yenye nilikuwa nazaliwa huko na wazazi wangu, tungepata leaders kama hao. Tungeishi huko kweli? Na sasa hii siasa yenye mmeanza ati sijui kuanzia 2027 serikali ni ya Wakikuyu. Wakamba nao wataenda wapi? Hapo sasa. Ama Waluya wataenda wapi? Wajaluo wenyu. Ama Wajaluo wetu wataenda wapi? Ama sisi sasa ama half caste. Sasa juu mimi ni half caste ya tribe 3. Sasa mimi mtanikatanisha mara 3 mnipeleke mahali mnataka. Let us use our brains. Acha tutumie akili zetu. Acha tutumie akili zetu. Tueneze injili ya kuleta Kenya pamoja. Tueneze injili ya kuleta Kenya ikuwe moja. Na tueneze injili ya kufanya Kenya iwe huru. Ndio tupate maendeleo kila mahali. Nyinyi mmekaa nje ya serikali tu hata mwaka moja ijaisha. Kwani mashamba maguta zinakuanga wapi? Na ni kwa mawe, na ni maguta. Na huku Western mahali unapanda mahindi seasons 2. Sio maguta. In fact hata unapata shamba inauzwa 50,000 na ina mtu wa kununua. Lakini hapa sijui Karatina mawe na ni maguta. Alafu nakuja kutuambia hapa ati sijui serikali ya 2028 ati ni yenyu. Mkiwa na nani? Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Ukweli usemo kama ni mbaya ni mbaya. Kama ni mbaya ni mbaya. Na saa hizo unaongelelea vernacular station. Ukifikiria ati nyinyi peke yenu ndio mnasikia. Hata mimi nasikia Kikuyu na naweza ongea Kikuyu na kama ni mbaya itwa mbaya. Adwanyoba tuwe kuo. Kwani yako katu tikali yako. Ndio mwana hata modo sio neleka yaka neleka oru. Modo sio neleka. Mahetia meto mahetia. Sawa. Bunge la Mwananchi. Wajaluo tuko. Waluya tuko. Ilikuwa tuko. Wanyangore mundu wa hiyo. Bunge la Mwananchi. So sasa zenye tunalia tunataka Kenya iwe moja. Tunamaanisha tunataka Kenya iwe moja. Hatutaki kulia jina ya nani ama kulia nchi ya nani. And that's why tunasema vyenye Kenya iliformiwa ndio iliformiwa vibaya. From 1929 sasa zenye Kenya iliitwa Kenya. The ideologies za zule mzungu mwenye aliita Kenya iwe Kenya, ideology yake alikuwa anafanya Kenya kama kampuni. Na sasa zenye alileta polisi ndio wa guard kampuni yake. Na ndio maana walikuwa wanachukua resources kutoka Uganda, zingine wanachukua kutoka Tanzania, Somalia na Ethiopia, wakizipeleka Mombasa ndio ziweze kwenda ng'ambo. Sasa nyama babu zetu walirealize kuwa Kenya ni mbaya. Walipigania nchi na tukapata first liberation of this nation. Na Kenya ikazaliwa upya 1964. In late 1990s na 2010 mababa zetu pia waliona vyenye Kenya haiko pazuri na constitution ikaweza kuzaliwa. Kila generation inakuanga na kosi yake. Na kosi yetu ya saa hii kama generation ya youth ni ya kuleta social and economic empowerment. Hatutaki mtu wote aachwe nyuma.
Tunataka sisi wote tusonge mbele pamoja, ndio tuweze kuzalisha Kenya yenye itakuwa na manufaa kwetu na kwa watoto wetu na kwa wazazi wetu. Na ndio maana tunasema hivi, we honestly need order. Kitambo sasa zenye tulikuwa tunafanya demonstrations, tulikuwa tunaandika barua kwa Inspector General, ana approve na tunapatiwa security wenye tutazunguka nao sasa zenye tunafanya hiyo picketing. Ukweli uongo? Ukweli. Lakini sasa zenye waliacha kureceive barua zetu, ndio tulianza kukaa mahali kwa kona tunapanga, alafu wanatuona kwa barabara. So saa hii na appeal kwa serikali, sisi hatuna ubaya na nyinyi. Tunataka tufanye kazi pamoja, venye tuliishi kufanya kazi kitambo. Tukipanga demonstration, tunakaa chini na polisi, tunawaonyesha njia, tunaweza kufanya demonstration yetu ina amani, ndio malilio ya Wakenya inaangaziwa. Lakini sasa zenye mulisema hakuna demonstration, na tunajua katiba ipo. Sasa zenye mulikataa kureceive barua za demonstration, ikawa sasa lazima tuwe tukikaa mahali kwa kona, alafu tunatokea. Na wengine wameanza kuteka advantage, wengine wanaleta guns, wengine wanakuja kufanya kazi, na wengine kila mtu anakuja na motive yake kufanya chenye anataka. Wanabunge hoya. Wanabunge mpo? Mpo ama mpo? So nawaambia hivi, sasa yenye tunafaitia rights za Wakenya, tunafaitia rights za Wakenya wote Kenya nzima. Date 25 sio tafadhali. Either serikali imeamua haitakuwa holiday ama haitakuwa holiday. Sisi ndio wengi. Sisi youth ndio 70% ya population ya hii nation. So the 25 ni holiday. So tunaambia wazazi wetu, tunaambia business community, na tunaambia wale watu wenye wanafanya makazi town, join hii holiday yetu ya the 25. Usikuje kufanya kazi, na hatutaki lawama, lakini tutakuwa na mechanism kama wanabunge yenye itafanya tuzuie properties za watu ziache kuvunjwa. Wezi wenye wanaibia watu, at least tujaribu kufanya nini? Kukuwa na consensus ya venye tutajaribu kufanya nini? Kutatua mashida zingine. So we are still sitting down with our office. Hata Masiga umesikia akisema tutaangalia ile timu yenye tunaweza ita business community. Before 25th tukuwe na mkutano nao, tuangalie ile mechanism yenye tunaweza kawa nayo, ndio wa guard biashara zao. Juu pia sisi ni wafanyi biashara. Mimi mwenyewe niko na duka Luthuli, so siwezi kataka nikitoka hapa nienda kwa duka yangu nipate imebomolewa na vitu zote zimeenda. Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. So wenye wanatokea pia kwa hizi demonstrations, nawaomba mtokea na amani, na tukuwe na goal moja ya kuliberate hii nation. Tukuwe na goal moja ya kumake sure Kenya inasonga mbele, na tunashikanisha Kenya ikuwe Kenya moja, na Kenya yenye iko na uhuru wa Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Acha nimalizie hapo. Mungu abariki Kenya. Mungu abariki wote, na tutasonga mbele pamoja. Dawa za ule zitapatikana aje? President, matakikana madawa. Issue ya kijana. Nimesikia bunge zingine zilikuwa zimeleta issues wakisema ati sisi wanabunge wengine wetu walikuwa magoons na wengine wetu headquarter, na wengine wetu ndio walikuwa naibia watu. Acheni niwaambie hivi leo, ideology za wanabunge Kenya mzima ni kuleta amani na kumake sure Kenya imekuwa Kenya moja, na kumake sure malilio ya Wakenya imeangaziwa. Lakini pia nataka kuambia hivi, pia saa zingine unaweza kaa na watoto watano, mmoja akiwa mwizi, hauwezi mkana useme sio mtoto wako. Utajaribu kumnyorosha ndio akuwe njia mbovu. Na ndio maana mnaambiwa wangu asiyefunzwa na ulimwengu anafunzwa na nini? Asiyefunzwa na mama yake anafunzwa na nani? So as much as tunajaribu kufight for one cause, kuna wengine wetu wenye utapata wameoza. So ukipata mtu mwenye ameoza, jaribu kufanya nini? Kumrekebisha, aelewe ideology za wanabunge ni kufanya Kenya iwe moja, kufanya Kenya iwe na huru, na kumake sure malilio ya Wakenya wa kawaida imeangaziwa. Asanteni sana. Mungu abariki Kenya.
na Mungu awabariki wote. Honorable members of the National People's Assembly.